Rimwe mutumia aingirite Facebook ria ndeka acucia tamurano tumia kinyona Amerika na nigitonga andu magira ngiri 10 wiki akanjira ndi cia shopping ngikira ngai nindagucokeria ngatho tondu we ni wandu manira na nini ndagia ni ndagia na mundu uri ruga magana nie ona andu cio maragutethia cirona magigusupporti chuguza vizuri kwanza ukiona mtu anaanza kukuletea tu ujinga ujinga tukana sente kai waku ndo wa mahinda kwanza boarding school siagiriro inino icio ni juri mona so mutumi osi dakwara muthenyo mwanya andikire message arjet hi darling hi dear na toni na ni jitaga ona comment ni jitaga ndo sweetie lakini si ati sasa na kuita sweetie ati juwe ni dm ati ndo kuita sweetie tondu ndo nyitireere ni ila tu hi oringi sema na wego hi sweetie oguo ndi ndo ngire nyitireere na kuthini wakwa Kwanza 100 per week and you are denying 100k daiga 10,000 per week jike shopping adu magira ngiri 10 o week ni sia shopping agihiwa tere na tondu wathe nore ngitere mundu cio ni ngai ngutumite leo muthenya umwe ri anyandikire message time na my friends akinyandikira akija hi babe hey kiribo babe tena Bip tena, bip. Bip nilioka mwono kima hai. Kijaki ya I missed you. I miss your boobs. Ajira pia kijaki like your boobs. I miss them. Giona tata, giona mwono siyo tata wetuwa rangia nake. Gimuru wendi dema wanichari. Akijira, sini mimi, kwa nimesahau na mimi. Da mwono mire reke nkwile. Nide da mwono mire. Nise nisaka ide da mwono mire. Kimura bebe ko na bebe saitani ona da mo broki da bawo die tia ko menya nikia rahe na nikia ka here cho chaus todo tebo ne tiwa ya tiriri ah ite o ya kwa tika eri na ite o ite ni ya ditire umudu shwa kwa na kudini wa jitikiria kwa niwe kama undu mangi hakuya jitie nyondo na nda nyondo sio kwa ni undu na menya arasoka jitiri ya ketena tipesa ulirudisha sani ni wewe usokie Ni okari amwa wa menyera gatagatini atirari na kuuri. Ni ugatigana nake. Ni kama blog no na gatigana nake. Hindi gidi gitu kimahana mundu gwitonjo ki wa ndego. Tugithi handu. Mata mwaki ni spark na thutha. Chikirite nguo wega tusoke tugukore Telegram. Tajira. Kai. Mwekiro na kokai. Wei. Akusa numai jika ima utuma ngote moko jika woko nie de de miri na emwo yo ate uta na wawai no wai ro ne kai ake jo yana kira kati ma uru de kete nie ginya chame ne wali edu go ne yakuru oche to modo akai mona go kwa zato amokura go na go amerika ni di menya kavi na wanyu kura go riki modo akai mona go ako ko kenya Nahebo kwa kagi nyakuru denpamu. Esta ni kautari ya prome ato meiro ngirimaga na meri. Lea kesi badai ya pesa. Doki hota kutukutu ikatibene kutuke mutumia mudu lagi. Nitu mara kustara na koku kana adora ne no mara tagi. Oo, ninyu mara suka nyo kwa enyewe. Mudu waka imana kuhu. Awa oka. Mudu kutura lezo chaosi. No, mende, this is now a true story ya last year. Andu sima kwa kona kundi di meneka kana matia na kuma kona we hiya maka umenye roka kutuika we hiya rike Ogatuika udhigu hayo Mudu si mido na kuwa uka kigora tabi hako wako kihideyo Kihule limu wakeja mudu Chita mwani yae, dengu kukenya yae Bura yae weko Gimana ule, nida gisho Haya golden bound Kijua ni mwate te mwate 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 Awe na gari, gima diri gari, hidio, kaina dia na gari, gari ya uli te gari, gima ya uli na kaki jai, ke kukumwe, uke to the golden bum, na nie ke kuire, nie te hada fumuno, nie uki chita hadu na penye ula jita, wei ka wei, na diko wei, awe nya juke na mulu, gira mula tapa to the uli wale ke ke rugano, kumu tu sito amu ira, awe sambo, ito kuira, ito kuwa to gidi na mula tapa kwa. Kumbe akiriria murato wakwa wana tiko mwiriria gani machatete na ni athuri aya na ni akunjia
ni mahubiri ni magunu mahubiri na mahubiriana tugithie kuto ai tukuria na jitu kiria tukiona tukinu kari ni kahiga kwa ni kari kari tenire pai pasi akinjira ee demude ni kwenda twiki atia ni kwenda tukari tuthi kwa ni Friday kimokota tuti kugoda tuti ya green spot tuli kwa kuni sawa tukingira green spot kugole kimona mura sawa kwa kimame ditania toko izira ke kulia golden pao ke haya mwingine alifanya tukio na bili wanadukaga su wanadukaga jasho na yake ukigifge ke kiri mura wanadukaga haya tukingira hapo tuingira ri kali abidi kuidiretia chale yo Jadi tuan itu naik, aji dikumi diri dia, aji dikumi rahi, nanti gue akan jadi rahi, dia dah kandi ayi, dia dah kuat, dia dah kuat dia mutkai itu ni terjadi terus jadi wokum, aje jadi kuasa mana raya asma itu, gimana dia buat temono, pressing ni aku, hey di kesian ini teruri, aje tu inuki apa dia nyosio, Tika tani kwa ingere leo ni sada ni kewa ina keja. Umi nakani la kemaya ona dinati. Hey, mutu yuke nangania. Asa tida da sara. Tida da sara. Kaiditu alidugu na da sara. Hey, tida da sara. So, gemuri ya. Gemuri weko. Ohayato isema niti ya itu itira. Agitu kule la azamaki. Agitu kule dremo. Ketu asiteja na hiyo. Ini udah dapat ya, tadi udah dapat juga tuh kira tuh kira. Esok kan tuh ada satu hari tuh ada undi nak ada orang lagi. Itu dia satu. Akhirnya jira, nani nani ada kalau cakap mau nunggu murai timur. Kebal timur, jangan ada takut dia rajana. Dia musuh ya, dia tuh tidak westi. Ya tuh itu ama, dia musuh atau tidak westi gitu kau jira. Tukin apa yang kau jira? Nani tuh dia naundi. Ete pita, nani anaeza simama hivi ajaribu baba chebeti? Hai mungolo kaka, atiyo ni baba chebeti ya nabajua hivyo. Baba chebeti mkubuki alikuwa karao. Ati baba chebeti, baba chebeti is not a soft-hearted man. Baba chebeti kuna ubusi wezi muletea. Atiyo ni pita, uligogewa. Haku uligogea juyo na mimi jama wangu wangu wangu. Tuwe vi, tuwa thiri, tuwa thiri. Tiba kwa nyari kimesi di kira apa yang nanya. Akhirnya dia ada mutumira. Gimana modus aku nak mutumira baik konsan dia aku niki. Ini orang mau kiri mau kiri rumah nomor dia tak kamu. Pesta kita utas kamu sendiri. Tadi kamu hari. Tugi aja. Dia bisu aja dia. Ada aja dia. Ati nua tu kanan no dekem mati hari nama anak kiosu. Gimana ni gitu kira. Gimana koru mono? Nek koru. Do you know, mudo utwa dite nake, oye utwa dite nake, mohujia, maso kire kuhye dogo marieni, na tukimenya, duga gai, kubia rakoni kwa kera. Na mwini ya saa, pili nwa wete kire, nita haka nita kere muda doa gai, no maso kire, atiwewe mohujia, mohujia, au magena kuhu, Amerika, akole hakire necklace, na abete, Na kusele kwa mina goma. Tuma angia kunuride. Nikisikia baba chebeti na kubuka baba chelagati wangu. Kana upia. Ea wezi chezea. Asa. Asi doge da kanao. Dika roti kubaya. Kuna ninde ya nakaraja. Kuna ninde ya nimetoka na uko like. Wana wangu. So. Inzi vitu ziko. Menya kibu ya mulushio ebete. Nake muko wangu yope ni haku ya gima todo za isi tikuwega. Tidi inapele wa mada. Testimony, ne serious. Ok, muna na mautu matama liku. Ok, say, iyo yote meja uko. Poli ni lari ya tiriri. Mi, I ever dated someone wife, bila kujua. Kula kurawa ya tiriri, wana kimudu. Tawa ya dadu matura mati ya, ah, hikio. Uli. Kimudu kiu kira kopora ginya gari. Kiri ya gire anake gari ni ginya gari ni sieni. So mimi iso maujinga siwezi. Nikijua mtu ni wayo. Utabia na mchuki yaka kabisa. Kabisa. Tiko ku unbrace ni ura uga. Gotiri ado ahoyide gote muwedide ta ado asio. Sara wa suka. Eke mudu ni wakari muwe. Atubia gine muta tapana ya natu ya. Yudu ule kakari wakanya kega muno.
Aku itu apa nagi dana aduli anyu. Mimi ninya nganyo baby daddy na pasta wa kawes. Mako, tia sumi ni. Atu sumara aku bang okori. Bimu na juga adika fauti kweta pasta beri ya hoi. Kani kita mutumia. Kafa mene mutumia sio ni mumaraya. Aka hoi ni. Gokira rike giro moko negi. Ego tukia siyana sihi. Kafa jibu le mutumia yu tires bieni. No ni mumaraya. Beta. Beta. Todo jesu. Nilai dikubunia mutumia mumaraya. Okira maudumaraya. Dua maeda kutu lehera furu yu. Ne wana tohori dia gina wengkai. Nia dosi rudama mene lahau. Muru gina raha nia nani uwo. Dapo ni edikite mireha, na dapo na ginya kukura hati kuhoera. Imagine ginya dapo hati kuhoera hati ni dhagi. Demi reha hati mawe na hakeera. Drake life, sindi wawaya sani kipa kwa life. Wasichana wa like 16 to 15 years to 16 years. Makenyi itana maki papa sana. Tuide tu. Tuwe kire te kuhosina la inibu. Tuwa kutana ina hivyo tu kire kire maku kwa ya no kire kwa kani lako. So, we are not safe. Alikuwa narudi jioni na suti. Tatu mpia, ananiambia kuna mchungaji rafiki wa USA, alikuja kumhudumia. Ara kule roniki. Mbujo seta idete sena siwa kasi ya dikwa na siya goria hii. Na wale kia kuhile matirika, mtu wa ikerawa huo kaiwa. Kwa samahana huo. Boko Chantel, nitana ya nasi ya nasi yako. Ukawe nasi ya nasi yako. Kena hangai, jitera siya nasi si yako. Na mwana wako na kawuru. Rawa mwana wako, monitara mwana wako, tuma udotori ya leka. Nani tu watu wanane nyumwini? Especially, see heaven's gate way. See heaven's gate yuni. Nimesema nilionyesha watu kwa life. See heaven's gate through mimi na raga maombi. Nijolo ya gini wako mtara ni kudugute luna kuina weru kati kata idiranga iwa kwa kuhu. Nikole weru ina hake dodi ya umahoya. Na watu walikuwa kwa life wa iliki nitu waonyesha yo siku. Dinega heaven's gate. Nikudigia ya uru wa kuka na juge nyonete uru ono mwanu. Adole tadu especially ado area mu diaspora namutire cyane cyane nyumanyi na manyu cyane especially irare ruri masoso mao ni juyi no aguka ni juyi no ruri mu kwinduka Kenya ni juyi dite kwegera twana tutu hapo ah hoya ire cyane cyako tebo tito okinyoga na mam tukate twaria adu maraheno cyako kunyoga. Apeoriga ni ule kwenye wakata kiumi ya kihima. Apeotia kwa nina boyfriend yu wala yenae. Ude dikiti siya nasi ya kukwe gai. Uso wake ma gai ya ute idie uwe mudo. Tuwe na roho wa gai ude dikiti siya nasi ya kukwe ni niki na gai. Ika fuo. Toro. Dakwa especially sina ila aloni manji na mata ni hakuwe. Nila di muno, nila di extreme. Toro shosore. Shoso ni mokono. Shoso trevi. Wewe wali ya mwanose wa kudhimu. Toro kinyokia ni nasi ya nasi ya kukwe. Pia bibi wa maselepu wako huko ndani. Sana. Wengi sana. Wengi kuli ni mwana waku thimu. Na kana kakenda soso. Soso dani hata kutidia eka monitor. Wewe ulio kika monitor. Soso dani menya mwana kese jemi tuko na hiyenya. Tolewe uki menya mwana waku. So mwana wewe wali kia kumuhuwa ilari. Edo du. Dudu ini kutodu. Oke, gue kutikiri kwa kaino. Gai deti, dadani ini tematika di make. Nikul nahi koko ni lagi utaka isi nama. Kanono kaya tamu rono kono mulu tuwe kuda ita kai. Uka hita siena siya kuda kami ini aja. Sotodu ni ku muno, ni ku rugu kirape. Adole mulu natari, gini aku kuguro na iyo koko na. Ati ngani anewe, hausi dagi koro egi. Nuwa kura dagi koro. Uwe nuwa kura dagi koro. Eye si dagi koro esbiye. Nuwa kura dagi koro. Appearance yako yana iguru ditamaindi mudu wako wana dhindi. Ha ha ha, tuikara kwa mtu e fake ni uduanyo. Kato mwadidi ka fake mtu ulide. Nyoko nidhuka, nidhuka, noko dimwega, dimwega. Nwati, juka egeka hida ha. Just because nidenda kwa dunia doa social media, nidenda muda abule, aga nidenda mwaji kiate, asati ya kunyeda. Wano yoni nitila nani? Dinangai. Menilaisha na shenyo. Ni kurugu kila ulea weo gesidia. Leo aya a TikTok na matita la wole. Ne hao. Nijue omote bilu nukoni daka kwa lidi ya duwa. Lema ima uwa duma kana matatu. Noni da lidi ya duwa ikumi. Ola kiti na mata. Ola kristu do kile ni duwa duwa siya hige. Tamodu ya mwe olite. Maitana katalisi ya ma. Na adia sita diraga.
let us stop judging. Hatu, okay, mimi kama kusema mtu anafanya vibaya kuchukua mtoto wangu wa kijana aende akamdinye matako. Kama hiyo ndio kuambiwa ati ni kujudge, I will still judge tomorrow.